Napo mawakili wa wahusika wakiwa wanajipanga pale kwenye jukwaa, nadhani ni maafisa wa mahakama wakiwa wanaandaa jukwaa hilo ambapo majaji saba wa mahakama ya upeo watakuwa wanaketi ili kupanga mikakati ya jinsi kesi hizi zitakavyoendeshwa, kujumlisha yale masuala ambayo mahakama itakuwa inahitajika kuyazingatia, muda ambao utatumika na mawakili. Na nadhani pia hapo jana Bi Anna Madi alikuwa ameeleza kwamba kwa sababu ya nafasi na pia kufuatilia masharti ya COVID-19, kila pande ya uhusika kuna ile idadi ya mawakili ambao wataruhusiwa kuingia pale kwenye ukumbi ule. Na kama ulivyosema wale Nimrod, ni kweli kuwa Profesa George Wajackoyah ambaye alikuwa mgombea wa urais hajakiacha kitambaa chake. Na bila shaka inaitwa trademark kwa sasa hii ya Profesa George Wajackoyah, kinara wa chama cha Roots Party, ni miongoni mwa mawakili tajika tu ambao tumeweza kuwaona wakiwa katika pilka pilka za kujitayarisha kuanza kusikiza jinsi mwongozo utakavyotolewa pamoja na mwelekeo na mahakama hii ya upeo kuhusiana na kesi ya kupinga uchaguzi. Namuona Profesa Kindiki Kithure pia vile vile akiwa anawakilisha upande wa Kenya Kwanza, hususan mgombea urais na vile vile mteule rais wa alikuwa kiongozi ama ni kiongozi wa chama cha UDA William Ruto, akiwa pamoja ameandamana na Bi Veronica ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, Veronica Maina, hapo akiwa ni miongoni mwa baadhi tu ya watu mashuhuri ambao wengi ni mawakili ambao wameweza kufika katika mahakama hiyo kuanza kujitayarisha kusikiza jinsi mwelekeo na mwongozo utakavyokuwa unatolewa. Picha ya karibu sana nafikiri namuona hapo wakili Steven Mwenesi akiwa pamoja na Profesa George Wajackoyah wakisalimiana kwenye picha hizo za moja kwa moja kutoka mahakama ya upeo. Tutakuwa pia vile vile tunajumuika na wanahabari wetu Chemutai Goin pamoja na Zuya Walter ili watuingize katika mahakama hiyo punde tu shughuli zitakapokuwa zinaanza rasmi, lakini nafikiri kwa mchana huu ama asubuhi ya leo na hadi kuelekea mchana tutakuwa tunasalia katika mahakama hiyo kusikiza shughuli zinavyoendelea.